ambazo zimetolewa huku ukizirenki kwa ujumla ni nyingi kuliko maeneo mengine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mradi utakapokabidhiwa utabaki mikononi mwa nchi zitatu. Na sehemu kubwa kwenye upande wa ajira tunategemea sisi huku ambako infrastructure zitakuwepo, watumishi wengi watatoka huku. Kwa mfano watumishi wale wa kawaida ambao sio wa kitaaluma, tunategemea madereva, wapishi, walinzi, wafagizi na wale wa kawaida watatoka huku. Lakini vile vile ownership ya mradi baadaye kwenye expansion sio itakuwa na fursa kubwa sana. Ukizingatia ndio kwenye source ya umeme. Lakini la pili kama ulivyosema kwamba mkopo huu ulikuwa na masharti yake. Kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba kwanza ulilenga kutoa misaada kwa watu ambao hawajafikia level fulani ya kiuchumi kwa ranking. Sisi kwa maana ya sifa ya kupewa grant kwa mujibu wa mradi ule tulikuwa hatuna sifa kwa sababu tulikuwa tumeshavuka. Na sasa ili kutumia fursa ya maji ya pamoja, tusingependa Tanzania mradi huu utumiwe na wenzetu tu, Rwanda na Burundi, wakati na sisi tunaona mradi wa mto Kagera, tuko sehemu kubwa mto Kagera, tukaachia kwa kukosa fursa ya kupata grant. Kwa hiyo ibidi tuone umuhimu sisi kama serikali kutumia nafasi hata kama ni kwa mkopo ili tupate manufaa badala ambavyo tungeweza kuachia wenzetu wakapata manufaa ya grant. Kwa zipo faida za moja kwa moja utazipata, lakini pia pamoja na ulilosema kwamba sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mradi unakuwa endelevu sasa ili kusudi tunaporudisha deni tusiwe na hasara yoyote. Kwa hiyo ni kweli yako mambo ya namna hiyo, lakini kuhusu kugawana wenyewe tuwape mbili, wengine tuwapewe tatu, kwa sababu rationali kimsingi ya kutolea grant ilikuwa ni kuhakikisha maji yanatumika kwa usawa. Na ndio tulipokubaliana kwa nchi za Afrika Mashariki. Sisi usawa tunakubali, lakini usawa pia uende sambamba na kulipa deni usawa. Kama sisi tunagawana hizi megawatts wanauza kama tunavouza sisi, yani wao zile megawatts 27 wanaziuza na wanapata hela. Na sisi hizi 27 tunauza tunapata hela. Uone sisi tunaenda kuchukua source ya fedha sehemu zingine tunakuja kusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa mfano watumishi kutoka Burundi kwenye mradi wako 101. Wakati sisi mpaka sasa hivi kwa 160 na kitu. Na bado tunaendelea kurututi watu. Rwanda hivyo hivyo wanatufuatia kwa wana wingi. Wakati wako 290, lakini wao hawataongeza zaidi. Wako 290. Wao mtuzidi sisi. Ah, lakini sisi bado tunaendelea kuongeza. Tunaweza kufika mpaka 330. Kwa sisi watu wa kunufaika kwenye mradi watakuwa ni wengi zaidi ukilinganisha na wenzetu. Burundi kwa mfano. Burundi hana say yoyote kwenye mradi kwa maana ya control. Hana powerhouse, hana main dam, hana switch yard, yani anasubiria tu kumpelekea umeme. Sasa kwa nchi nayo si nzuri sana. Kwa hiyo zipo faida na hasara za kutokuwa na namna hii. Tunachoweza kusema sisi tunahakisha kwamba mkopo huu ambao serikali imekopa tutautumia ili kusudiwa na manufaa makubwa na chanya kwa serikali na Watanzania kuliko vinginevyo. Hilo ndio jambo la msingi. Sasa hilo ndilo lililosema kwamba Burundi yeye hana pa kusikia. Ana transmission line tu inampelekea umeme. Lakini sasa kwenye mazingira haya, kwa sababu tunaamini kwamba umeme pia ni sehemu ya usalama, na huyo Burundi paka amesaidiwa, ina maana ana changamoto kubwa kiasi kwamba anahitaji umeme. Katika hiyo mikataba yetu imekaaje kiasi kwamba hisia zetu za kisiasa kati ya nchi na nchi haitakaa hata siku moja iaffect operation au unufaikaji wa mradi huu? Kwa kweli sio kama mahusiano yetu ya kidiplomasia na mahusiano ni mazuri. Ha, ulinzi wa kesho. Ndio wanakuja hivyo ni mazuri. Na mikakati iliyopo ni kujiachia ulinzi wa sasa na baadaye. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama huwa vinakaa. Wakuu wa wilaya na mikoa wanapakana huwa wanakaa. Sisi mawaziri wote tunakutana. Sisi mawaziri tumeshakutana mara sita. Mawaziri tu wa sekta hii. Lakini na vyombo vingine nao wanaendelea kukutana kwenye nyanza zile. Lengo ni kuhakikisha kwamba masuala ya kiulinzi na usalama yanaimarika, lakini na diplomasia mahusiano yanaimarika na mahusiano ya kiuchumi tunaimarisha. Na kama nilivyosema tuna mpango pia wa kuangalia namna bora nyingine ya kufanya upanuzi kwenye kushirikiana kwenye nyanja ya nishati. Na hata kwenye mambo mengine ya kiuchumi nao wanafanya hivyo. Kwa mimi niwahakikishie kwa niaba ya serikali kwamba sisi kwa upande wa serikali hasa kwenye nishati mahusiano yetu ni mazuri sana na wenzetu, lakini napata taarifa na vyombo vya ulinzi na usalama kutoka kwa mkuu wa wilaya na mkoa. Lengo ni kuimarisha hata kwa baadaye malinzi ya kiusalama zaidi. Lakini kubwa tunaomba pia wananchi wa mipakani waendelee kuona kwamba mahusiano ya kidiplomasia na kiuchumi na kijamii ni vizuri kuyamarisha zaidi pengine kuliko kwa nyuma, kwa sababu tuna chombo cha kukilinda kwa pamoja. Na nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa pande zote mbili, wa Rwanda, Tanzania na Burundi, wenzetu wawili na Tanzania watatu, kuimarisha ulinzi zaidi kwenye mradi huu, kwa sababu pia umeme pia ni sehemu ya usalama, ili kusudi tuimarishe zaidi masuala ya kiusalama kati ya nchi zitatu. Mwenyekiti, samahani.